Serikali imeendeleza juhudi za kuwarejesha shuleni wasichana wajawazito. Waziri George Magoha leo akitembelea kaunti ya Kwale ama kaunti za Kwale na Kilifi. Katika kaunti ya Kilifi pekee takriban wasichana 1000 ni wajawazito, huku zaidi ya 400 wakiwa bado hawajarudi shule. Francis Mtalaki anaarifu kuhusu changamoto za baadhi ya wanafunzi walio wajawazito katika kaunti ya Kilifi. Mwanafunzi huyu ambaye jina lake tunalibana anarudi nyumbani kijijini Msabaha, kaunti ya Kilifi, ana ujauzito wa miezi 6 sasa, na kutokana na hali yake masomo ya leo yamemlemea, mwalimu akamruhusu kurudi nyumbani. Yeye na wenzake zaidi ya 3000 kutoka kaunti ya Kilifi ni kati ya takwimu za waliopatikwa mimba katika kipindi cha miezi 9 ya masomo yaliyokatizwa na janga la COVID-19. Tulianza rafiki kitambo, sasa ikaja mpaka nikafikia hapo. Mina nikapata ujauzito. Nilipopata ujauzito nikamwelezea huyo kijana, akasema nisifaini siwe na shida. Licha ya baraka anazosubiri chini ya miezi 3, mwanafunzi huyu pamoja na wazazi wake hawajakata tamaa, huku wakikariri kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Ndoto yake ikiwa ni kuwa mhasibu ili kukabiliana na ufisadi uliokithiri nchini pamoja na uchochole nyumbani. Baba yangu alipojua hivyo akachukua hatua, akaenda kuripoti mpaka kwa chief. Na wazazi wangu hawakunikataa, mpaka saa hii niko hapa na wazazi wangu wanataka nisome. Mwanafunzi huyu ni mmoja wa wanafunzi ambao kulingana na waziri wa elimu Profesa George Magoha, baadhi yao wamerudi shuleni, 100% sasa wakisalia nyumbani kutokana na kujifungua au kushindwa kuendelea na masomo na kutokana na kujihusisha na kazi za nyumbani. Babake anatueleza aliyemtunga mimba ni mwanafunzi mwenzake wa kidato cha pili. Ninategemea na makisi yake huko shule. Msikiki kwa ningia akinieleza mimi nataka endelee tamalize kabisa. Tumekwepa majukumu yetu. Msichana, hasa mtoto wa kisichana, atoke shule na machaka za nyumbani, anatoka nyumbani anaenda shule akiwa na njaa. Sasa kule atapata wale vijana, atampatia shilingi 20, nenda kanunue viazi. Wewe mbona umeboeka? Wenzako ametoka break, anampatia 50. Sasa ile 50 atakula, lakini yule mwenye kuitoa ile 50 atahitaji malipo. The government has returned all the pregnant girls to school except the ones who are just about to give birth, and our girl have the data together with teacher service commission together with ourselves. The ones who have just given birth, as soon as they are strong enough and the baby is being weaned by somebody else, will be brought back to school. Kwa sasa ni matumaini ya maafisa wa elimu kuwa kila mwanafunzi atapata fursa ya kuendelea na masomo yao mwaka huu. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.